bronze, Dan Tumiasi, prisons. Kumbuka huyu kijana pia wanatuwakilisha huko kwa mashindano ya relays. Mashindano kule ya jumuiya madola. Na leo bila shaka yuko hapa akiwakilisha timu yake ya Magereza. Dan Kiasi. Silver medalist representing Kenya Defence Forces. Samuel, check it out. We'd also like to recognize the presence of Shadrack Tanui, Secretary General KAATI, Kenya Association of Technical Training Institutions. Mushini ni Bonface Mweresa wa majeshi. Yes. Kumbuka jambo Mweresa alifanya kule katika mashindano ya jumuiya ya madola. Tulikuwa mbali lakini akaweza kuhakikisha tumepata nishani ya shaba katika relays. Bila shaka asante sana Bonface Mweresa kutoka majeshi, jeshi la Nahewa, Sound of Freedom kule Laikipia kwa kazi nzuri. Asante sana senior wise ukishirikishwa na mwanamke wa kwanza wa Afrika kukimbia marathon. Na mwangalie vile anatembea. Still strong. Mary Wagaki.